Karibu sana. Naenda paka kwa daktari fulani. Ah, umefika. Asante. Umefika. Sasa mambo ambayo yamenileta hapa, kuna watu wetu ambao walikuwa katika mahali pale nyumbani. Na wakasikia kwamba kuna kanisa ambayo pastor wake anaitwa Mackenzie. Mackenzie umchinga huyo. Jesus is Lord. Hey Mackenzie, yeye. Ndio huyo daktari. Sasa wakawa wameenda katika pale. Na tukawa tunawasiliana katika simu. Na tunaongea nao vizuri sahi kabisa, lakini muda sio muda ikafika mahala simu haingii. Oh, sasa tumejaribu kuwatafuta atuwaone, na mara walienda atujui kwa sababu simu atuelewani na kuna simu yao ni mteja. Sasa ndio nimeona nikaulisi nikasema kwamba nenda kwa ile daktari, naweza waelezea katika siri zenu na waambie watu wenu mahala wako. Umefika. Sasa ndio sababu nimekuja ukaweze kunisaidia. Nijua kwamba hawa watu wako hai ama wamekufa. Maana niliposikia kwa TV, kwa radio, wanatangaza ya kwamba kule Shakahora. Watu wengi ule msitu mkubwa. Waja tabusaidia. Watu wengi wamekufa mara pale. Tabusaidia. Kwa mtu wa zemo naitwa aje? Mimi naitwa Mr. Mr. Sina mtu zare. Waja nikusaidie kidogo. Nione kama mambo yatakuwa. Come on, Jeff. Huh? Anaogopa. Lakini Mr. Mmoja ndiye aliuawa. Wengine wako sawa. Wacha niite watu wangu. Waniambie kumeendaje. Hoo. Niambie. Mr. amekuja. Uko vipi? Mr. Walipo nilikwambia uko hai wote. Moja ndiye alikuwa. Lakini nataka nikupatie nguvu zangu kidogo. Ukienda mali unaenda kulala. Nitakuonyesha vile watarudi nyumbani. Na watakufa. Lakini mmoja amesikwa kule wanaita sikoa. Hao wengine watakuta. Usiogope. Naomba nikupatie nguvu sana. Ndio kienda kwa nyumba yako tuweze ongea na wewe. Usistuke. Sina kitu mbaya. Ila tuzokuwa tukiongea. Yule mtu wenu amesikwa sikoa. Atarudi. Wale wamesikwa. Kwa sababu nimeambiwa wale wengine wako wapi. Wako kwa hiyo shamba. Nipe nguvu watu wangu kucheni. Nipe nguvu. Ni
party, Mr. Mister. Rara, nitakuambia yali yomu, yote. Lakini, umekuja na nini kwa daktari? Umekuja na pesa daktari? Ya. Yeah. Lakini, ziko kwa simu. Unasema namna gani? Iko kwa simu? Yes, chuka mutaniluhusu. Nikawese kutumia. Naomba mimi simbali. Na kusaidia kwa rusafi, ukienda uweze kunitumia pesa. Leo utume 500. Lakini sha kuambia maneno mengine kesho, utatumia 1100. Uko nayo? Stamba niko nayo. Nauza. Nilete hizo pesa pora niona watu wangu wamefika. Watakuja. Hapo. Watakuja. Mimi ndio yule mkali. And then, tutaongea na wewe. Usiku wa leo. Ukiamuka, usiende ukiangalia huko. Uende ukiangalia huko. Endeni. Enda hivyo. Pesa tunaikula. Hii, 1100. Kasi ya mikono yangu, ifanya kasi. Huh.